kura, ndio ikafika hiyo 44. Halafu tena mimi pia nikapata 3,000, which means hata ilipita ile 45, registered voters. Hii ni maajabu ya Musa, kwamba party nomination hata zimeshinda national election. Yeah, so anybody I can see the obvious. So na ndio mimi sina, sitaki kuchukua hiyo vitu ati ni kama hii vitu imetangazwa hapa. Mimi nitagoja waamuzi wa NEB, na hata sio mimi mwenyewe kuchukua jukumu. Mimi nitawauliza ile matokeo ilitangazwa pale, mnakubaliana nayo? Wakisema wako sawa nayo, basi jukumu litabaki kwa watu wa Busia wenyewe kusema kama wanakubaliana nayo ama hapana. Hilo jukumu labda utaenda independent ama utatafuta chama kingine ama utafanya namna gani? Kwa wakati huu umejua sheria, ukishakuwa subjected kwa elections kama hizi, iko consequences. But mimi nakuashua 100% that sisi ndio tutapeperusha bendera ya ODM kama kumekuwa na uchaguzi wa haki Busia, unless tena kuna njia nyingine ya kupata mtu mwingine. Yeah, because you can see the obvious thing. Shukran sana. Thank you so much. Piti hapa. Luis, nipe hiyo battery.